Na huku ulimwengu ukijitayarisha kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake wanaoishi vijijini hapo kesho, akina mama kutoka Busia na kaunti jirani ya Kakamega walioungana katika vyama vya kujinua kiuchumi wana kila sababu ya kutabasamu. Wanawake hao wameunda vikundi ambavyo huchanga fedha za kujiwanunulia akina mama wawili ng'ombe wa maziwa mbali na kujenga nyumba zao, kama anavyotuarifu Jen Chirotich. Katika kijiji cha Nyapuaka viungani mwa miji ya Kakamega na Busia, viongozi hawa wa vyama sita chini ya mwavuli wa chama cha Aka Kwao Sikalaka, kilichoanzishwa na Fleria Challenge miaka 4 iliyopita na chenye wanachama 270 kufikia sasa, wamekutana hapa katika boma la mwenzao Angeline Atsieno ili kuchanga fedha za kununua ng'ombe wa maziwa. Miezi kadhaa iliyopita waliungana na kumjengea nyumba hii ya mabati 26 mwenzao baada ya nyumba yake ya nyasi kuharibika na kuanguka. Nilikiunga kwa kikundi 2022. Na imenichengea nyumba ndio hiyo yenye naheshimu na watoto wangu na mzee. Mbali na maendeleo, wanasema kwamba wamekuwa wakipata mafunzo ya maana kuhusu kutangamana na wenzao nyanjani, mbali na kuwezeshwa kuwasomesha watoto kupitia kwa fedha wanazowekeza. Nimenunua ng'ombe ya maziwa. Kufikia mwaka kesho nitakuwa nikikamua ng'ombe. Hiki chama hakika kimefunza wakina mama. Mama kupitia kwa mama Fleria Challenge. Hakuna mama ambaye anaweza kwenda safari bila leso. Kila mama lazima awe na leso ndiposa aitwe mama. Kila mama kwa mkoba wake anapewa mkoba, anaweka leso ndiposa aitwe mama. Hiki chama kimenifunza kukaa na wana vijiji kwa njia inayofaa. Tumeendelea saa hizi tuko 270. Saa hizi tuko hapa tunachangia mwenzetu anunue ng'ombe ili afuge nyumbani. Hata hivyo, changamoto hazijawasaza. Mwanzilishi huyu akisema kuwa baadhi ya waume wao hawajaelewa umuhimu wa chama hata baada ya kina mama hao kuleta maendeleo katika boma zao, akiwataka wazee kuwaunga mkono. Nilijiunga na hii kikundi mwaka 2019. Hakika ilinipendeza hata mimi nikabeba, nikaomba mama Fileria Challenge, nikabeba, akanipea, nikapeleka Munami. Nikiwa coordinator wa huko wa Kesanga nikanya sai. Kiama hii kikundi inanisaidia kwa sababu imeniweka kukua busy, kwa sababu maneno ya kukaa kwa boma sio rahisi, kwa sababu niko na shughuli na mipango ya kikundi. Hii ni chama ya kusaidia wamama. Hii chama imenisaidia, niko na ng'ombe. Mimi nilipata mradi kama huu, nikachangiwa pesa, nikanunua ng'ombe, tena ingine nikapeleka kwa mradi wa kuuza, yani nikachukua shamba, nikalima sukuma kando na ile ya group. Wameiomba serikali kuzingatia kuwekeza na kujenga makao ya watoto mayatima katika eneo hili. Kama serikali wangeweza kutusaidia, tungekuwa na orphanage. Manake nafikiri sasa hiki kundi imeweza kuenda hadi mbali, na kwa hii area yetu huwa sijaiona orphanage yoyote, na kuna watoto ambao wanaachwa hakika wanahangaika vibaya sana. Kuna wengine hata wanaenda kuwa machokora. Kwa hivyo imekuwa ni mzigo kwa hawa members kubeba hiyo mizigo, hadi wengine hata wanapotea bila sisi kujua wako wapi. Baadhi ya miradi mingine ambayo wameanzisha ni pamoja na ununuzi wa pikipiki za biashara, mashine za kusaga mahindi, kilimo cha mahindi na njugu, na kusaidiana kulipa karo ya vyuo vikuu na vya kadri. Changamoto zenye ziko zenye tunapata, tuko na table banking. Wamama wakishakopa pesa wengine kulipa inakuwa vigumu. Na changamoto yenye diko, tuko na wale wazee ambao wajaelewa hii chama inawasaidia. Unapata mzee akiona mama anaenda katika chama, baada analalamika tu ili hali huyo mama amenunua ng'ombe ameweka nyumbani kwake. Jen Chirotich, runinga ya Citizen.